Ama baadu, tunaendelea na darasa yetu ya kitabu chetu cha fiqhi ambacho ni Umdatu Salik, na katika eneo tulilofika tumefika wa in madha min awwal waqti, lau kikapita min awwal waqti, mwanzo wa wakati, ma kiasi ambacho yumkinu, kuna yumkini au kunawezekana, fihi katika kiasi hicho, as-salatu, kinawezekana kuswali, fajuna, halafu kisha mtu akapatwa na wenda wazimu, au hadhat, au kama ni mwanamke akaingia hedhini, wajaba al-qada'u, itapasa huyo alopatwa kwenye mazingira hayo kulipa kadha. Maelezo: imeingia dhuhuri. Baada ya kuingia adhuhuri, ukapita muda ambao, tuanze na mwanamke, ambao huyu mwanamke lau angetaka kuswali kwa muda huu uliopita kwa kiasi hichi, angeweza kuswali, alafu yeye hakuswali hiyo nini, hiyo adhuhuri. Baadaye akaingia hedhini, akaona hedhi imetoka. Sasa baada ya kushakuwa imetoka ile hedhi, akija akituharika, kama atakaa siku 6, kama atakaa siku 7, akija akituharika, huyu mwanamke huyu lazima aje alipe kadha ya hii swala ya dhuhuri ambayo kimepita kiasi hicho na hakuswali, baadaye ikaja ikaingia hedhi. Mwanamume pia hivyo hivyo, sawa. Kama amepata wenda wazimu, labda imeingia muda wa swala, ilikuwa muda ule aanze kushughulika na kuswali, ngoja, sawa, akapatwa na wenda wazimu. Sasa kuswali akiwa na wenda wazimu hairuhusiwi. Kwa hivyo akija akipata utimamu, hata kama atakaa miaka 10, hata kama atakaa miaka 2, hata kama atakaa miezi mingapi, akija akipata utimamu, mwanamke au mwanamume na wenda wazimu, basi wote hawa watakuja kupaswa kulipa swala ya hii ya dhuhuri ambayo umepita kiasi hicho ambacho kilikuwa kinawawezekania kuweza kuswali, na wao hawakukitumia kwa ajili ya kuswali. Mwishoni mwa wakati, labda mwanamke alikuwa yuko kwenye kizuizi, alikuwa yuko kwenye hedhi. Sasa mwanamke akiwa yuko kwenye hedhi, alafu hedhi ikawa imemalizika mwishoni mwa wakati, tuchukue swala ya subuhi. Swala ya subuhi muda wake unaisha baada ya jua kuchomoza, si ndivyo? Sasa jua kabla halijachomoza, hedhi ya yule mwanamke ikawa ndo inakoma, kikawa kimebaki kiasi, wenyewe wanasema japo cha kusema takbira, cha kusema Allahu Akbar, halafu hedhi ile ikakoma. Au kama ni wenda wazimu ule ukawa umeondoka, wenda wazimu umeondoka, kimebaki kiasi cha muda huo, kwamba ambacho lau angesema Allahu Akbar kingetosha, sawa sawa, basi sheria inasema hapo anatakiwa alipe kadha ya hii swala ya subuhi, atatakiwa kulipa swala ya hii subuhi. Kama hii hali imemkuta katika swala ya dhuhuri, basi sheria inasema lau kikabaki japo kiasi cha kusema Allahu Akbar, kusema Allahu Akbar alafu wakati umalizike, basi sheria inasema lazima atakuja kulipa hii swala ya nini, swala ya dhuhuri. Kama itakuwa imemkuta kwenye swala ya alasiri, hii hali swala ya alasiri mwisho wake ni jua kuzama, si ndivyo? Jua kuzama. Sasa kimebaki kiasi kidogo jua lizame, huyu mwanamke ndo hedhi inakoma, huyu mwanamke ndo nifasi inafanyaje, inakoma hapo. Pengine ndo anapata utimamu, kama ni mtu alikuwa mwenda wazimu, kwa sababu si mwanzo alikuwa na kizuizi, hawezi kuswali. Pengine alikuwa kwenye hedhi, hawezi kusali. Alikuwa na nifasi, hawezi kusali, haruhusiwi kusali akiwa kwenye nifasi. Mwenda wazimu haruhusiwi nini, kusali. Sasa hedhi inakuja kukoma kwenye muda wa alasiri, kimebaki kiasi japo cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati ufanyaje,
wakati umalizike, kimebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati umalizike, na yeye kapata kiasi hicho, tangia amepata utimamu, amepata kiasi japo cha kusema Allahu Akbar, basi au hedhi imekoma, kimebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, nifasi imekoma, kimebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, basi huyo sheria inasema atalipa hiyo swala ya alasiri pamoja na dhuhuri, japo kwenye dhuhuri pia alikuwa yuko kwenye kizuizi, atalipa dhuhuri na alasiri, maana atalipa kadha ya swala hizi mbili. Sikiliza kwa makini, kama hiyo hali imemkuta kwenye swala ya dhuhuri, kwamba kimebaki kiasi cha swala ya dhuhuri, adhuhuri ndio imalizike kwa kiasi hicho, kimebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati wa dhuhuri umalizike, sheria inasema atalipa adhuhuri peke yake. Lakini kama hiyo hali itamkuta kwenye wakati wa alasiri, unaenda kumalizikia wakati wa alasiri, kimebaki kiasi cha kusema Allahu Akbar, alafu wakati umalizike, sheria inamwambia huyu atalipa hiyo swala ya alasiri pamoja na adhuhuri. Ikimkuta kwenye swala ya Isha, ikikuta kwenye wakati wa magharibi, kama ni wakati wa magharibi, sheria inasema atalipa swala ya magharibi peke yake. Lakini kama itamkuta kwenye swala ya Isha, basi atalipa Isha pamoja na swala ya nyuma yake ambayo kwamba ni nini? Ni magharibi. Kwa hiyo atalipa alasiri na dhuhuri, atalipa na Isha pamoja na magharibi. Lakini kama imemkuta kwenye adhuhuri, atalipa adhuhuri peke yake, hawezi kulipa na swala ya nyuma yake ambaye ni subuhi ya alafu kama itamkuta kwenye wakati wa nini wa subuhi, atalipa subuhi peke yake. Lakini kama imemkuta kwenye wakati wa Isha, basi atalipa Isha pamoja na magharibi. Ikimkuta kwenye wakati wa alasiri, atalipa alasiri pamoja na dhuhuri. Haya ndo maelekezo na ndo taratibu zilivyo hivyo. Wamata, na muda wowote, fatatil maktuba, zitakapopita swala tano, yani mtu akapitwa na swala tano, bighairi udhuri, pasina ya udhuru wowote, yani mojawapo katika swala tano, sawa sawa, au zio ni zote au vyovyote, asema nudibal fauru fil qadha'i, panasuniwa kufanya haraka kulipa kadha. Kuna swala imekupita katika hizi swala tano, kwa sababu kuna adhuhuri, kuna alasiri, kuna magharibi, kuna Isha, kuna subuhi, si ndivyo? Mojawapo katika hizi swala, kuna mojawapo imekupita bila ya kwa udhuru. Kulikuwa na udhuru katika zile nyudhuru zilizoelezwa za kisheria. Usiokawa wewe ndo umetengeneza udhuru ukaufanya huo ndo udhuru. Udhuru unaotizamwa ni ule udhuru wa kisheria ambao umezungumzwa kwamba udhuru ni huu hapa, si ndivyo? Na udhuru ziko mbili, an-naumu wa nisyan, kulala na kusahau, sawa sawa. Kwa mtu alikuwa amejisahau, sijasali la asiri, si ndivyo? Kwa baadaye akakumbuka, na wakati ule wa alasiri umefanyaje? Umeisha. Ni sunna kufanya haraka kuilipa ile swala ya alasiri, ni sunna, nudiba alfauru, panasuniwa kufanya haraka fil qadha'i, kulipa kadha ya ile swala. Lakini wa in fatat, ikiwa imempita swala hiyo, bighairi udhuri, pasina ya udhuru, pita tu mtu yuko ndo yeye anasema amejikipu busy na biashara yake, mtu yuko busy na mambo yake, hana udhuru ule wa kisheria uliotajwa, mpaka ikafika mahala kipindi cha swala fulani ikawa imempita mtu kama huyu, sheria inasemaje? Anasema wajaba alfauru, ni lazima kufanya haraka kulipa kadha, ni lazima kufanya haraka kulipa kadha. Kule kulipa kadha ni lazima, lakini pia kule kufanya haraka kulipa ni, yani kadiri unavyochelewa kuilipa hii kadha ya hii swala, unaandikiwa dhambi. Mwingine anasema sijaelewa vizuri. Swala imekupita bila ya udhuru wowote katika zile nyudhuru zilizoelezwa za kisheria, sawa sawa, kule kulipa ile kadha ya ile swala ni nini? Ni lazima, sawa sawa.
lakini kule kufanya haraka kuilipa kadha ni nini? Ni lazima. Kwa unapoacha wewe, mfano subuhi ilikupita bila ya udhuru wowote, kadiri unavyochelewa kuilipa, jua limechomoza, ule muda inaenda saa 1, saa 2, saa 3, bado hulipi tu wewe. Yani ule muda bado unaandikiwa dhambi tu. Kule kufanya haraka kulipa kadha ni lazima. Sawa? Ndio taratibu zinavyoelekeza hivyo. Wasaumu, na saumu kaswalati, ni kama vile swala. Hukumu yake ni kama nini? Ni kama swala, katika zoezi la kufanya haraka. Na haya ndio tuyachukue pia tukawafikishia na wake zetu. Kama kuna kadha za saumu zilikupita, si ndivyo zilikupita kwa udhuru, sawa sawa, lakini kukawa kuna ile ni sunna kufanya haraka kunini? Kulipa, si ndivyo Lakini kama ilikupita bila ya udhuru wote, basi ni lazima kufanya haraka. Kufanyaje? Kulipa. Tuchukue upande wa wanawake. Nafika mahala anachelewe, kwa sababu kwa mwezi ile kuna muda pengine anaingia hedhini. Sasa akiwa hedhini kufunga si haramu, kwa hiyo atalazimiwa, ni lazima sasa ale, afungue. Sasa pengine kafungua siku 7 au kafungua siku 6, huyu mwanamke, baada ya Ramadhani kuisha, hapakuwa na kizuizi chochote cha kumfanya yeye alipe, yani kulipa kadha. Hakuna kizuizi, pengine haumwi, si ndivyo yuko vizuri tu, akaenda na hiyo hali akajisauzisha hivyo mpaka Ramadhani nyingine ikaja. Sheria inasema Ramadhani ikija ile na ikimalizika, wakati wa kuja kulipa kadha za hii Ramadhani nyingine, anatakiwa awe analipa pamoja na kibaba. Atakuwa analipa kadha huku anatoa kibaba hichi. Maana inaitwa ni fidia, maali fidia. Analipa kadha huku na kibaba, analipa kadha na kibaba, analipa kadha mpaka zile swaumu za idadi ile alofungua zikamiliki. Lakini huyu ni yule ambaye kwamba alifungua na akawa amepata nafasi ya kulipa na yeye akawa hajalipa. Lakini yule ambaye kwamba pengine yeye alifungua kama hivyo, tuchukue kama ni mwanamke alifungua kwa kuwa imekuja hedhi na hawezi na haruhusiwi kufunga, si ndivyo? Imeisha Ramadhani, anatakiwa alipe, pengine kikaje kizuizi. Kikaja nini? Kizuizi. Sawa sawa Kikaja kizuizi vipi? Pengine anaumwa, hawezi tena kufanyaje? Kufunga. Na Qur'ani inatuambia mtu akiwa ni mgonjwa au yuko safarini, faidatu min ayame na ukhra, si ndivyo Sasa kikaje kizuizi cha anaumwa, hawezi kufunga zile saumu alizozifungua kwenye Ramadhani akiwa hedhini. Hii hali ikaenda mpaka Ramadhani nyingine ikafanyaje? Ikaja bado anaumwa huyu mtu, sawa sawa hawezi tena kufanyaje? Funga, sivyo Yule ile Ramadhani ikija, wakati ikimalizika ile Ramadhani, wakati anakuja kulipa kadha ya hizi Ramadhani, ya hii Ramadhani nyingine, hawezi kutoa kibaba, kwa sababu huyu hakupata nini? Hakupata nafasi ya kufanyaje? Na sheria ndo maana ikaja ikasema pia hata yule ambaye kwamba alifungua, pengine mtu alikuwa naumwa au alikuwa kama ni mwanamke yuko hedhini ndani ya Ramadhani, amefungua, baadaye Ramadhani imemalizika, halafu akawa yeye pengine mtu alikuwa naumwa akafungua, baada ya ile hali ya kuumwa ikaendelea, kule kuumwa kukapelekea akafa, akafishwa, sawa huyu hawezi kutolewa kibaba kwa ajili ya kumlipia zile siku ambazo alikuwa anakula kwenye Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu huyu hakupata nafasi ya kupona aweze kufunga, sawa ile hali ya dharura yake imeenda moja kwa moja mpaka kufa. Lakini kama
kuna mtu alifungua, alikuwa anaumwa. Sikiliza vizuri, sikiliza hii kesi. Mtu alikuwa anaumwa, akawa hawezi kufunga, akafungua baadhi ya siku, au akafungua hata kama ni siku zote. Baada ya kuisha Ramadhani, si ndivyo huyu mtu akawa amepona na akapata muda na afya. Yani tunaposema muda, manake sasa ana afya, haumwi, manake ana afya nzuri ya kuweza kufanyaje? Kufunga. Alafu huyu mtu akawa hajafanyaje? Akafanya uzembe wa kufanyaje? Kwamba bwana, huu muda sasa kapata nafasi, sasa haumwi, anatakiwa afunge, yeye akaacha kufanyaje? Yeye akaacha kufunga. Alafu akafa. Sheria inasema hivi, ima mtu wa karibu yake amfungie kama atapatikana, au kumfungie zile kadha, au la sivyo kitatolewa kibaba katika ile tirka, katika ile mali yake, alipiwe zile nani zile zilizompita zile. Tachukuliwa kiasi kile cha mali, sawa katika mali yake, tena sio watu tena wachengishane huko, wakitoa huko msamaha, lakini pale kwenye tirka, katika ile mali yake litatolewa fungu, sawa sawa atatolewa fungu kwa ajili ya, atalipiwa vibaba. Sasa huyu mtu, unaona shughuli ilivyo hiyo. Lakini yule ambaye kwamba ameenda mpaka akafa akiwa bado yeye anafanyaje? Anaumwa, huyu tunasema hivi hakupata nafasi ya kufunga, huyu hana shida. Lakini yule ambaye kwamba alifungua kwa dharura ya kuumwa, lakini baada ya Ramadhani kuisha akapata nafasi ya afya ya kuweza kufanyaje? Kufunga, na hakufunga, huyo ndo tunamzungumzia. Na masala yalivyo hivyo. Haya yameingiliana mambo ya saumu hapa tukayazungumza, lakini si tuko kwenye swala Wayahrumu, na ni haramu, tarahihi, kuchelewesha mtu kufunga, kuchelewesha kufunga saumu, li Ramadhan al-kabili, mpaka Ramadhani ijayo. Kadiri wewe, yani kama hapakuwa na dharura yoyote ya kukuweza wewe, ya kukufanya wewe ushindwe kufunga mpaka Ramadhani inakuja, basi kufanya hivyo ni haramu, unapata madhambi. Unapata madhambi kabisa. Kule kuchelewesha mtu kufunga saumu mpaka inakuja Ramadhani nyingine, na ulikuwa una uwezekano wa kuweza kufunga na ukufunga, utakuwa umefanya jambo la haramu. Wayundabu, panasuniwa, taratibu alfawaiti, kufuata utaratibu alfawaiti wa zile swala zilizofanyaje? Zilizompita mtu. Watakdimuha, na kuitanguliza ile ilompita mtu, ala alhadhiratin, dhidi ya ile ambayo kwamba ndio muda wake umeingia hivi sasa. Sijaelewa, nasema hivi, kuna swala ambazo zimekupita. Kuna swala tuchukue labda zimekupita kama 3 hivi au 2, sawa sawa basi uanze, tuchukue labda kuna swali imekupita dhuhuri, labda imekupita subuhi, imekupita dhuhuri na alasiri. Sasa unataka kulipa kadha labda magharibi. Kwa hiyo taratibu zinasema usianze tu mara usije ukaanza maelekezo ya mwanzo, usije ukaanza kuswali la asiri, unalipia magharibi usije ukaanza kusali la asiri ndio ukaja adhuhuri ndio ukaja subuhi. Sheria inakwambia hivi, uanze subuhi, si ndivyo alafu uje adhuhuri, alafu ndio uje la asiri. Sawa sawa Lakini pia sheria tunaambiwa pia ni vizuri mtu kutanguliza ile ambayo kwamba iliyopita mtu ala alhadhiri, dhidi ya ile ambayo kwamba imefanyaje. Mfano, mimi nimepitwa na swala ya subuhi, lakini muda huu umefika sasa ni adhuhuri, ni kipindi kingine sasa hichi, si ndivyo? Mimi nataka kwa hiyo hapo pana adhuhuri, nataka ni swali ambayo ndio iko ndani ya wakati, na kuna na subuhi ambayo ilinipita. Sheria inakwambia hivi, huo swali nini? Subuhi kwanza. Ukishamaliza kutawadha unakuja hapa sawa msikitini, swali kwanza nini? Swala ya subuhi ile iliyokupita, alafu ndo uje hii ambayo kwamba ndo iko ndani ya muda wake, ambayo ndo ya dhuhuri hivi sasa. Kwa hiyo kwanza anza na ile kufanyaje, alafu ndo uswali sasa hii ya dhuhuri ya sasa hivi. Sio uswali ya dhuhuri
sasa hivi, alafu ndo useme ngoje nilipe na ile kadha ya subuhi ambayo ilifanyaje. Swali nini? Ile subuhi iliyokupita, alafu ndo sasa swali ya dhuhuri, ili uziweke kwa utaratibu. Sawa sawa jamani. Anasema ila hatafanya hivyo illa isipokuwa ayakhsha fawat alhadhira, kama ataogopa kupita hii ambayo kwamba ndo muda wake umeingia, basi sheria inasema sasa fayajibu takidimu aswa. Hapo tena sio khiari, atapaswa aitangulize hii. Wewe umepitwa na swala umepitwa na swala ya subuhi, umefika muda wa dhuhuri, na huu muda wa dhuhuri nao kimebaki yani kimebaki kiasi kidogo, huu wakati wa dhuhuri nao umalizike. Sasa je, nianze na subuhi tena? Nikianza na subuhi hii nayo itafanyaje? Itapita na yenyewe. Kwa hiyo sheria inasema usianze na ile. Hii swali kwanza, hii ni lazima kwanza uiswali hii ambayo kwamba iko ndani ya muda wake, alafu ndio uirudie ile nyingine. Lakini kama muda ni mrefu, utaanza na ile ya nyuma, ile ya nyuma, ile ambayo kwamba ni subuhi, alafu ndio unakuja hii ya dhuhuri. Lakini kama dhuhuri nayo muda wake unataka kufanyaje? Kumalizika. Sawa, basi sheria inasema lazima uanze na hii ya dhuhuri, alafu ndo sasa uirudie ile subuhi nyingine. Sawa sawa. Sasa wa inshara fi faitatin, ikiwa ataingia kuswali swala ilompita, tuchukue ni swala ya subuhi, dhannan, kwa kudhania, sa'atal waqti, wakati ni mkunjufu, upo kwenye muda wa dhuhuri. Swala ya subuhi wewe hukuiswali, ilikupita, si ndivyo? Maelekezo yanasema uswali kwanza ile ile kufanyaje? Ile ile kupita, si ndivyo? Kwa kuangalia mazingira ya wakati wa hii iliyopo, si ndivyo? Sasa wewe ukaingia moja kwa moja kuswali nini? Subuhi, kwenye huu muda wa dhuhuri, kwa kudhania wakati bado ni unakutosha mpaka ukuja kuswali na nini? Na dhuhuri, si ndivyo? Uwe yani utasali na dhuhuri iwe bado iko ndani ya wakati. Unaona ukaingia moja kwa moja kuswali swala nini? Ya subuhi. Ukiwa na dhana kwamba bado wakati unatosha, sawa sawa, nitaswali ile na nitakuja kuswali na dhuhuri na iwe bado ndani ya nini? Ya wakati. Maelekezo yanasema hivi: fabana dhikuhu, baadaye ikaja ikabainika dhikuhu, ufinyu wake, kwamba muda hautoshi, lakini nishaanza kuswali subuhi kadha ile, lakini muda hautoshi, na dhuhuri nayo inaweza ikawa itapita. Sheria inasema wajaba katwa, lazima uikate ile subuhi ile subuhi ulokuwa iswali wafilu lahadhira, na baadaye uiswali hii ambayo kwamba iko ndani ya wakati. Kata ile badala yake sasa uingie kwenye hii nini? Kwenye hii iliyoko kwenye wakati, ili nayo isije ikawa nje ya wakati. Tunafahamiana hapo? Tumeelewana vizuri Anasema maana yatamo kwamba alaihi faita, ana kadha ile mpita, fawajada jamaata lahadhira, alafu akakuta jamaa ya swala iliyopo muda huo kaimata, imesimama, nudiba takdimu alfaitati munfarida thumma lahadhira, panasuniwa aswali ile swala ilompita yenyewe peke yake, alafu ndo arudi kwenye hiyo nyingine. Sijaelewa vizuri. Yani hivi, swala ya subuhi ilikupita, umekuja muda huu kakuta jamaa imesimama ya swala ya dhuhuri. Je, ni swali ya dhuhuri ndo baadaye ni swali nini? Hiyo swala ya subuhi ilionipita? Sawa sawa vizuri. Anasema hivi, ni uiache hiyo jamaa hiyo, sawa sawa, swali peke yako kule, swali nini? Swali ile subuhi kwanza. Hii jamaa achana nayo, swali subuhi kwanza, si ndivyo?
alafu kisha maliza subuhi ile kadha, alafu ndo sasa swali nini? Adhuhuri. Ukute jamaa, usipokuta wewe bora ni ukafanya hivyo, kwamba unatakiwa uachane na ile nini, ile jamaa ambapo kwamba ndo hii swali iliyoko, usali kwanza nini, ile swali iliyokupita ambapo kwamba ni subuhi, alafu baadaye ndo unakuja na nini, unakuja kuswali sasa ya dhuhuri, ambapo kwamba ukute jamaa, usipokuta hewala, lakini taratibu zinasema kwanza anza na ile hii jamaa, achana nayo. Maelekezo yanasema hivyo. Sasa wamanna yatambo kwamba nasia salata, amesahau swala, fa akthara na zaidi, amesahau swala moja, fa akthara na zaidi, min al-khamsi, katika swala nini, katika swala 5, alafu walam ya'rifa ainaha, na akawa hajui dhati yake ni ipi. Wewe kuna swala imekupita, lakini sasa ni ipi? Yaani una uhakika kuna swala kweli mimi sijaiswali. Sasa je, ni adhuhuri? Si ni alasiri? Ni subu? Yaani sielewi ni swala gani, lakini iko swala mimi sijaswali. Sheria inakwambiaje ndo usiswali? Lazima huitamlazimu huyo mtu ambaye amemkuta mazingira hayo, al-khamsu, atalazimiwa kuswali swala zote 5, wenu bikuli wahida, na atanuia kwa kila swala moja alfaita, atanuia kadha. Kwa hiyo utaanza swala zote, utaanza dhuhuri utanuia kadha, utakuja alasiri kadha, utaziswali zote 5, alafu zote utanuia nini, kadha zote. Yaani kuna swala imekupita katika hizi swala 5, lakini ukawa umejingikiwa, huelewi sasa ni ipi, ni adhuhuri mimi hivi, ni adhuhuri ndo sijasali au ni ipi? Kwa hiyo sheria inasema swali lazima, ni lazima, sio khiari tena, uswali swala zote ngapi? 5, alafu zote unuie kadha, yani nia yake itakuwa ni kadha. Kila unaposwali swala moja kadha, kila unapopaka zote uzimalize ngapi? 5. Haya ndo mazingira ya swala. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na mlango umeisha. Tunakuja kufuatia babul adhani wal iqama, mlango wa adhana na kukimu. Hata kuadhini kwenyewe kuna mlango wake, kuna maelekezo yake. Kukimu kwenyewe kuna maelekezo yake. Mtu aadhini vipi, taratibu zake zikoje, kukimu kukoje, taratibu zake zikoje, kuna mlango wake maalum ambao kwamba umeelekezwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.